matendo makuu ya mbingu chini ya mtu wa Mungu, chombo kutoka kwa Bwana, mtu wa zamu yake, jasusi kutoka mbinguni, Nabii Dr. Faraja anakukaribisha kwenye huduma iliyobeba maajabu ya kuinua wasiojiweza, wenye kansa, wenye HIV na wale wote wenye shida mbalimbali, wasio na kazi na wale ambao bado hawajapata watoto. Huduma hii inapatikana Arusha, Moshono, Boma Siala, kwa Nabii Dr. Faraja. Panda magari yanayoelekea Boma ya Siala. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0621705619 au 0748450001. Ili kupata uponyaji wako, wahi sasa, Yesu yupo kazini. Wagonjwa na wenye shida mbalimbali atawaweka huru. Watu wote mnakaribishwa.